girl, be sent seek ya who call it. Money, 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 imesababisha nikutoroke. Money, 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 itanirudisha litue wote. Money, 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 imesababisha nikutoroke. Money, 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 itanirudisha litue wote. Salam zifike kwa kuki mwana kia afya nazani humzima kilicho changu nilitie tutaonana nitarudi akipenda maulana hebu julize maisha gani yale turugishi mina wezi zile msozi finyura kamoja yani daily mawazo tere sababisha nisilale mane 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 imesababisha nikutoroke mane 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 itanirudisha litue wote mane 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 imesababisha nikutoroke mane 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 itanirudisha litue wote tulinyanyasika tukasirubika sio siri kusota nilichoka asubuhi adikiza kinafika tunashinda bila kinywa kufunguka nikajiuliza nafanya nini nyumbani hajakuwa sina kitu fukoni nikikucheki una mtoto tumboni kama nikifa yeye atarithi nini kidogo vipoke nimemtuma batiri akulete na vinepi vya mtoto pokea karibu nitarudi ngojea najua mwanangu hamjui baba toka ni mwache tumboni miezi saba jitunze wewe usije kuwa kahaba ukimbementa mimi utanibeba mane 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 imesababisha nikutoroke mane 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 itanirudisha litue wote mane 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 imesababisha nikutoroke mane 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 itanirudisha litue wote.